Ujambo, natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Shukrani sana kwa kuendelea kunipa support yako. God bless tu sana. Kusubscribe, kulike, kushare, kucomment. Haikukost anything. It's absolutely free. Na ufinye yo notification bell. Ndiyo niki upload another video ama another style. Utakuwa among us the first people to be notified. Au sio. Leo niko na style ingine tamu, style ingine hot. Style ambayo inahitaji mwanaume ambaye anajiamini. Mwanaume misuli. Hata kama ati ujafura lakini unajiamini. Unaelewa? Na hii style inaenda na mwanamke yoyote yule. Mwanaume yoyote yule, lakini mwanaume ni yule ambaye amejiamini. Ninazungumza kuhusu style gani? Ninazungumza kuhusu style ambayo inaitwa bulldog. Maybe ushaifanya lakini haujui jina yake inaitwa hivyo. Relax. Kama kawaida mimi huwa ninasisitiza na jambo ambalo linaitwa usafi. Harufu isikue kisababu cha turnoff kwa watu wote wawili, mwanaume na mwanamke. Unajua mwanamke anaweza kuwa turned off kwa sababu ya harufu yako. Na wewe mwanaume kuni inaweza anguka kwa sababu ya ile harufu umesikia mbaya kutoka mahali. Au sio, tukitoka kwa usafi tunakuja kwa kudarana, sababu huwezi kula chakula ambacho haujaandaa. Kuni hiezi ingia ile place kama haiko wet. Sasa hiyo itakuwa ni kama rough game. Itakuwa ni kama forceful penetration. Na hii itakuwa tamu. Huyu dem hata enjoy. Na hii ni game ambayo inahitaji the two parties kuenjoy. Umeelewa? It takes the consent of two parties kuchapa kuni, kusikia raha. Basi tukimaliza hayo yote, mwanamke anaenda chini in four. Nikisema in four inamaanisha mkono wake na miguu zake, yani anapiga magoti na mikono yake pamoja akiwa ameweka hivi pale chini pamoja na magoti. Hii style inakaa kama doggy style, lakini sio doggy style. Akishaenda hapo hivyo chini, anaweka miguu zake kule nyuma kwa pamoja zikiwa zimeshikana hivi. Na amepiga magoti na mkono huku mbele ameweka chini. Alafu mwanaume anakuja ana attack from behind. Lakini hata attack hivyo unavyofikiria ati umepiga magoti ama umesimama. Hapa ndio mahali nimesema mwanaume anahitaji kukuwa na stamina. Anahitaji kukuwa na energy pale kwa miguu, hapo kwa thighs. Yes, hapo ndio mahali anahitaji, sababu hii ni ile moto. So mwanaume anakuja, miguu zake anaweka kando kando, miguu za mwanamke zinabaki ziko katikati ya mwanaume. Anakuja anafanya ni kama anachuchumaa, yani ni kama anataka kusquat. Sio kusquit ila kusquat. So anakuja anaingiza kitu pole pole. Akishaingiza ikiingia mpaka mwisho, ana hold. Akisha hold, anajitafutia balancing position. Yani anajibalance vizuri. Either anaweza akabaki ameshika pale kwa kiuno cha mwanamke, ama ananyosha mkono wake anaenda anashika pale kwa bega za mwanamke. Hapo ndio mahali anaanza kupump, anapump, anapump pole pole. Na hii style huwa inaacha kuni imeingia ndani kabisa. Lakini inafika place mahali penyewe mwanaume anaanza kusikia utamu zaidi, mwanamke anasikia utamu zaidi, alafu kunaanza kukua na laws of control. Mwanaume sasa anataka afinye huyu mwanamke kabisa. Ndio
kuni ingie vizuri, sasa amekuwa mshika kabisa. Lakini mwanaume kumbuke kuwa huyo mwanamke amepiga magoti. So usimfinye sana ukaekelea uzito wako hapo, sababu pia pale chini anaumia pale kwa magoti. Sio? Yes. Kuchapwa kuni ni kutamu bwana. So mwanaume una pump pole pole, pump pole pole, pump pole pole. Mpaka unasikia inunu inaanza kukua tight, inakuwa tamu. Yani the more una pump, the more unataka ingie ndani zaidi. Sasa wewe ni kuzugotu kitu. Na unajua heat tile pia inafanya kuni inakuwa hard sana, inakuwa strong. Unasikia tu kuni huku mbele imefura. Imefura na vile inaingia, inaingia design nyingine ile yenyewe. Unasikia kitu ni tamu. Kitu ni tamu na iko ndani. Sasa wewe una wewe kazi yako ni kumpump, ukimdaradara huko kwa mgongo, unamgusagusa kwa mgongo, unashika hapo kwa kiuno. Pia unaweza teremsha mkono kidogo, ukashika zile nyonyuka, cheza cheza nazo. Unakuja na unaangalia makali yake vizuri. Ukimwongelesha na huko kitu ina pump tu, ina pump, ina pump. Unaongelesha raha, unampatia tu raha. Namwambia vile kwa mtamu. Kuchapana kuni ni kutamu bwana. Kuchapana kuni ni raha. Asikudanganye mtu masa. Asikudanganye mtu. Hey. Mazee ukimwaga hii kitu, ukiwachilia hii uzito, unaachilia uzito, inaingia iko ndani kabisa. Hey. Pigwa kuni, kwani iko nini? See you in my next video.